Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, mada yetu ya leo itakuwa kwamba Imam Ali bin Abi Talib ni imamu wa Mashia au ni imamu wa Waislamu, na Umar bin Khattab ni mtume wa Ahli Sunna wal Jamaa. Mada hii yaweza ikamkanganya mtu, lakini tulisema kwamba Pauro tutaliita kuwa ni Pauro, na Paka tutamwita kuwa ni Paka, na Tui ataitwa kuwa ni Tui. Hatutotafuna maneno katika mada hizi ambazo lengo lake kubwa ni kufundishana uhalisia ulivyo katika Uislamu. Wakati ndugu zetu Ahli Sunna wal Jamaa wakizikataa fadhila nyingi za Ahlul Bait alayhimus salam, na hasa kuzikataa fadhila zilizothibiti za Imam Ali alayhi salam, na kusingizia kwamba Mashia wanavuka mipaka katika kumsifu Ali, wakati Shia hata siku moja hawezi kuvuka mpaka kumsifu Imam Ali, bali anamsifu kama alivyosifiwa katika riwaya ambazo ni sahihi, kwamba yeye ni imam, kwamba yeye ni waziri wa mtukufu mtume, na kwamba yeye ni khalifa wa mtume, si Mungu wala si mtume wala hana chembe ya utume, bali ni waziri wa mtume, ni ndugu yake mtume, ni imam wa Waislamu aliyechaguliwa kwa hadithi al-Ghadir na kwa hadithi al-Manzila, kwamba yeye manzila yake mbele ya bwana mtume alivyo ni sawa sawa na alivyokuwa Harun kwa Musa, illa annahu la nabiyya ba'da, kwamba hakuna mtume baada ya mtukufu mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kwa hivyo manzila ya Imam Ali kwetu sisi Mashia iko wazi tu, kwamba yeye ni imam baada ya mtume, si Mungu wala si mtume wala hawawi sawa na mtukufu mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wala hatuwezi kusema kwamba laiti mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam asingetumwa, basi angetumwa Ali. Hatuwezi kusema hivyo, na yote anayesema hivyo anakuwa ni katika ghulat, na huyo sio Shia. Na kama yuko katika ghulat, basi ni haramu kwetu sisi kuoana naye mtu huyo, au kula alichochinja mtu huyo, au kusali nyuma yake mtu huyo. Kwa hivyo Imam Ali kwetu sisi ni imam na ni kiongozi wa Waislamu, na hawezi kuwa sawa sawa na mtume, bali maneno ameyamaliza yeye mwenyewe Imam Ali alipojisifu yeye mwenyewe, akaueleza ulimwengu na akatueleza sisi wafuasi wake yeye ni nani. Tutasoma maneno yake kama yalivyo. Hatutaki mtu ajatuambie kwenu nyinyi Ali ni nani, kwa sababu Ali amejieleza mwenyewe katika vitabu vyetu vyote kwamba yeye ni nani, ni mtumishi na ni imam, na kwamba yeye ni katika watumwa wa mtukufu mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na cheo hichi alikuwa akijifurahisha nacho sana. Naam, kwa hivyo tuende katika Usul al-Kafi juzuu ya kwanza ukurasa wa 89 kwenye kitabu Tauhid, ukurasa 89 mpaka ukurasa wa 90. Nitasoma riwaya mbili hivi, riwaya ya 5 na riwaya ya 8. Naam, halafu tutakuja kueleza vipi Omar amekuwa yeye ni nabii, ni mtume kwa Ahli Sunna wal Jamaa. Hii mada hii hasa ni ya Omar, kwa sababu tunajua sote sisi Mashia tuliomo katika ukumbi huu kwamba Imam Ali ni imamu wa kwanza katika maimamu 12. Tunaitwa Shia Ithna Ashariya kwa sababu ni Shia wanaofuata maimamu 12, wa kwanza wao ni Ali, wa mwisho ni Imam Al-Mahdi alayhi salam. Kwa hivyo kwetu sisi Imam Ali ni imam, ni kiongozi, ni khalifa na si mtume, lakini kwa Ahli Sunna wal Jamaa Omar ni mtume kama tutakavyokuona katika vitabu vyao. Wa bihadha al-isnad an Ahmad bin Muhammad bin Abi Nasr an Abi al-Hasan al-Musili an Abi Abdillahi alayhi salam. Anatusimulia riwaya hii Abi al-Hasan al-Musili kutoka kwa Imam Jaafar al-Sadiq, ambaye alisema qala jaa hibrun min ahbari ila amir al-mu'minin. Alikuja hibrun min al-ahbar, alikuja huyu kiongozi alim huyu min al-ahbari katika makuhani wa Kiyahudi, ila amir al-mu'minin, kwa amir al-mu'minin Ali bin Abi Talib. Naam, faqala ya amir al-mu'minin, akamfanyia khitab, akamwambia ewe kiongozi wa Waislamu, mata kana rabbuka, lini mola wako alikuwa. Swala zuri sana, lakini imam kwa riwaya hii anatufundisha tauhidi. Tunapata faida hiyo, kwanza tunapata kumjua Allah, halafu tunapata kumjua yeye amiri al-mu'minin na cheo chake ni nani, na tunapata kujua cheo cha mtukufu mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kwa hivyo Myahudi anamuuliza Ali bin Abi Talib, mata kana rabbuk, lini alikuwa
Mola wako? Alikujali ni Mola wako? Alikuepo lini Mola wako? Alianza lini Mola wako? Swala nyeti sana. Faqala lahu, Imam Ali akamwambia huyo kiongozi wa kidini na alimu wa Kiyahudi, thakalatuka ummuk, yani tam hii ibara hii thakalatuka ummuka ni itabu ndogo ya kiheshima kumwambia mama yako kakupatia mashaka wewe. Wamata lam yakun, Imam akamwambia kwani lini Mwenyezi Mungu hakuwepo? Yani huyu Myahudi atakujua Mwenyezi Mungu kaanza lini? Bidaya ana mwanzo, labda mwanzo wake ni nini? Lakini Imam anamuuliza tena, anamjibu wa kumuuliza wamata lam yakun, kwani lini Mwenyezi Mungu alikuwa hayuko? Hata yukalu, mpaka isemwe mata kana, lini alikuwepo? Kwa hivyo sisi mashia kwa kumfata Amiri al-Mu'minin twaona Allah hakuna kilichomtangulia, yeye ndiye kavitangulia vitu vyote. Hata hiyo zama kuulizwa mata kana, lini alikuwa, ni makosa, kwa sababu yeye ndiye aliyeumba hizo zama. Kabla hizo zama kuwepo, yeye tayari alikuwepo. Kwa hivyo ndo Amiri al-Mu'minin anasema mata kana, kwa nini isemwe lini alikuwepo? Hata yukalu mata kana, mpaka isemwe lini alikuwepo? Akaanza kutiririka sasa Amiri al-Mu'minin na maelezo mazuri katika kumfundisha upeke na dhati yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule Myahudi, na kwa maana hiyo kutufundisha sisi sote. Kana rabbi qabla al-qabl, Mwenyezi Mungu alikuwepo Mola wangu kabla ya hiyo kabla haijakuwepo, bila qablu, bila ya kuwepo hiyo qablu, wa ba'd na ba'd, kwa hivyo alikuwepo kabla ya kabla kuwepo na kabla ya ba'd kuwepo, bila bu'd, bila ba'd, na yeye hana ba'd, haiwezekani Mungu akawa na ba'd. Subhanallah, yani Mwenyezi Mungu alikuwepo kabla ya hiyo kabla kuwepo. Huwezi kusema alikuwepo kabla ya miaka 50 au kabla ya miaka 1000 au kabla ya miaka milioni moja, hapana, kwa sababu yeye alikuwepo kabla hiyo kabla haijakuwepo na atakuwepo baada, kabla hiyo baada haijakuwepo, yeye hana baada yeye. Naam, wala ghayatun, wala hana mwisho yeye, wala muntaha li ghayatihi, wala hiyo ghaya haina mwisho kwake yeye, hana ukomo. Kwa Kiswahili labda chambali, Mwenyezi Mungu hana ukomo, hakomei popote yeye, aishi popote yeye, hana mwisho. Hii riwaya ni riaya, ni riwaya yaweza iandikwe kwa wino wa dhahabu. Inqata'atil ghayatu indahu, kwake yeye hukatika yale ukomo, hukatika ule mwisho, unaishia kwake yeye, kwa sababu hana mwisho. Kila kiumbe kina mwisho, lakini yeye hatengenezewi mwisho, yeye ndiye mwisho wa kila jambo. Fahuwa muntaha kullu ghaya, yeye ndiye mwisho wa kila mwisho, yeye ndiye mwisho wa kila mwisho. Faqala, akasema yule Myahudi baada kuona elimu inatiririka kama hii juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliyoisikia kwa Imamul Muwahidina, kiongozi wa wenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu, Ali bin Abi Talib. Faqala ya Amiral Mu'minin, akasema yule Myahudi, ewe Amiral Mu'minin, afa nabiyyu anta, kwani wewe ni nabii? Kwani wewe ni mtume? Manake alipoona hii elimu inavyotoka, yule Myahudi kaona kwamba elimu hii haitoki isipokuwa kwa nani? Kwa nabii au kwa mtume? Akamuuliza, afa nabiyyu anta? Faqala wailak, Imamu hapo hapo alimwambia wailak, ole wako. Innama ana abdun, hakika yangu mimi ni nani? Ni mtumwa. Min abidi Muhammad, ni mtumwa katika watumwa wa nani? Wa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Amiri al-Mu'minin atuambia kwamba cheo chake yeye alikuwa ni mtumwa wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali wa sallam. Waruya annahu suila, vile vile inaripotiwa kwamba aliulizwa Amiri al-Mu'minin, aina kana rabbuna, alikuwa wapi mola wetu? Kabla an yakhluqa as-samaa'i wal-ardha, kabla ya kuumba samaa wal ardh na mbingu. Faqala aina suali anil makan, liko wapi suala hili juu ya sehemu? Wa kana Allahu wala makan, wakati Mungu alikuwepo wala makan, na bila kuwepo na makan, sehemu zilikuwa hazipo, hizo mbingu na ardhi zilikuwa hazipo, lakini Mungu alikuwepo kwa sababu yeye ndiye aliyeziumba hizo mbingu na ardhi. Yani akaweka wazi Amiri al-Mu'minin alayhi salam. Ama katika riwaya ya nane ambayo iko katika juzuu hii ya kwanza ya Usulul Kafi katika kitabu Tauhid, ukurasa wa 90, an Ali bin Muhammad, an Sahl bin Ziyad, an Muhammad bin Walid, an Ibn Abi Nasr, an Abi al-Hasan al-Musili, an Abi Abdullah alayhi salam, qala ata hibru min al-ahbar, alikuja hibru min al-ahbar, viongozi wa kidini wa Kiyahudi huitwa hibru au ahbar, itakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum. Ahbar ni viongozi wa kidini au maulama wao wa kidini, wanaitwa hibrun na jamu ni ahbar. Kwa hivyo huyu mmoja katika ahbari ya Yahudi alikuja kwa Amiri al-Mu'minin alayhi salam, akamwambia ya Amiri al-Mu'minin, mata kana rabbuka, huyu mula wako hasa, lini
alianza kuwepo? Kala wailak, imam akamwambia wailak, ole wako. Inna ma yuqalu mata kana, ikinasemwa kitu lini kilikuwa, lima lam yakun, kile kitu ambacho kilikuwa hakipo zamani, kilikuwa hakipo katika uhakika wake. Fa amma ma kana fala yuqalu mata kana, ama kile kitu lile jambo lililokuwepo tangu zamani aliambiwi kwamba mata kana, kana qabla alqabla, yeye Mungu alikuwepo kabla hiyo, kabla bila qablu, na hakuwa na qablu yake, hakuwa na qablu yake, hakutanguliwa na jambo. Wa ba'd, ana wala hafikiwi na ba'd, hakuna kitu kitakachokuja baada yake, al-bu'd. Fala ba'd wala muntaha, yeye hana ba'da wala hana mwisho, hana ukomo. Wala muntaha ghayatu litantahi ghayatihi, wala hana mwisho ukomo wake ili ukomo wake umalizike huko, hana. Mwenyezi Mungu, haya ni mafunzo makubwa ya upeke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala lahu, aliposikia jambo hili yule Myahudi akamwambia Imam Ali, anabiyu anta, kwani wewe ni nabii? Faqala la ummak, la umma laka, au akamwambia li ummuka alhabl. Hili ni mmoja katika katika itabu ambazo ni hafifu za kuweza kumfanyia itabu mtu. Naam, yani ole wake huyo mama yako aliyekuchukulia mimba wewe. Li ummuka alhabl, inna ma ana, hakika yangu mimi ni nani? Abdu min abidi Muhammad, ni mtumwa katika watumwa wa mtume Muhammad, wa mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tunaona kwamba cheo cha mtume na Imam Ali ni cheo cha kwamba mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Imam Ali ni mtumishi wake. Kwa hivyo Imam Ali kwetu sisi ni mtumishi wa mtukufu mtume sallallahu alayhi wa sallam, na imam maana yake ni kumtumikia mtume sallallahu alayhi wa sallam na kutumikia Uislamu. Sio imam maana yake kushika dola, ukawa unatawala dola, unatawala labda Iran au unatawala Iraq au unatawala pengine dunia nzima. Imam maana yake si kutawala dunia, bali wewe unakuwa ni kiongozi wa Uislamu, kwa maana ya kwamba unafasiri Uislamu, unautetea Uislamu, unaufundisha Uislamu, una wewe ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilivyokuwa kuna mitume kadhaa ambao hawakuwahipo kushika dola, hawakuwahipo kuendesha dunia, hawakuwahipo kuiteka nchi yoyote na kutawala watu wake, kwa sababu malengo ya utumishi katika dini ya Mwenyezi Mungu sio kushika dola. Malengo ni kushika, ni kutawala nyoyo za watu na kuifasiri dini ya Mwenyezi Mungu na kuifundisha dini ya Mwenyezi Mungu na kuwaacha waja wake wanatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wale wanaokaa kauliza Imam Ali labda katawala ardhi gani, Imam Hassan katawala ardhi gani, Imam Hussein katawala ardhi gani, Imam Jafar Sadiq alitawala dola gani, wanahangaishwa tu na kuweweseka, kwa sababu wanajaribu kuwafananiza maimamu ambao ni wateule wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wateule wa mtukufu mtume wawe sawa sawa na wale makhalifa wao ambao waliuana, wakachinjana, wakamwaga damu kwa ajili ya kutawala dola, kwa ajili ya kujipatia ngawira, kwa ajili ya kuziteka nchi za watu na kuwatawala watu. Kwa hivyo azma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala zilikuwa ni nini? Ni kusambaza dini yake, kuifundisha dini yake, watu wawe wanaujua Uislamu, sio kutawala ardhi za watu. Hakuna kitu hicho. Na ndio maana ke malengo ya jihadi haikuwa kuziteka nchi za watu, bali malengo ya jihadi ilikuwa ni kutafuta amani ili watu wawe na amani ya kutekeleza dini ya Mwenyezi Mungu katika nchi zao. Kwa hivyo usihangaike kusikiliza kwamba lazima khalifa awe na dola. Lazima khalifa awe na dola katika mtazamo wa Ahlusunna wal Jamaa, ambao ni mtazamo wa kidunia zaidi kuliko kuwa ni mtazamo wa Uislamu. Kwa hivyo khalifa wa Mwenyezi Mungu anakuwa ni mtumishi wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Imam Ali hakuwa Mungu, hakuwa mtume, bali alikuwa ni mtumishi katika watumishi wa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, na ndio maana ukisoma katika riwaya ya pili ambayo imo katika mlango huo huo wa Babul Kaun wal Makan, katika Usulul Kafi ukurasa wa 88, hadithi ya Imam Ridha alayhi salam anasema, an Ahmad bin Muhammad bin Abi Nasr qala jaa rajulu ila Abil Hasan ar-Ridha, alikuja mtu kwa Imam Abil Hasan Ali ar-Ridha alayhi salam, min warai nahru, alikuja min warai nahru Balkh, nje ya mto wa Balkh. Faqala inni as'aluka an mas'alatin fa in ajabtani fiha fama indi qultu bi imamatika, mina maswala ambayo nikikuuliza ukiajibu nitakubali imamu wako, nitakuwa mfuasi wako. Faqala Abul Hasan, Imam Ridha akamwambia, sal'am ma shi'ta, uliza unachokitaka. Naelezea haya ili watu wajue manzila, daraja za imamu wetu, kwamba wao walikuwa ni mufassiruna, walikuwa wanafasiri Uislamu, wanafasiri mafundisho ya Qur'ani na Sunna. Naam, kwa hivyo walikuwa wanaulinda Uislamu na khurafat na aqaid au aqida ambazo haziko
yako sawa. Kwa hivyo mtu huyu alimuuliza Imam Ridha, akhbirni an rabbika mata kana, naambie huyu mula wako lini hasa alikuwa, wa kaifa kana, na vipi alikuwa, eh, wa ala ayi shay'in kana i'timaduhu, alikuwa akitegemea jambo gani, alitegemea jambo gani. Faqala Abu al-Hasan, akamwambia Imam Ridha, inna Allah tabaraka wa ta'ala ayyana al-ayna bila ayna, yeye ndiye aliyumba hiyo ayna, hiyo wapi kaiumba yeye, kaitengeneza yeye, bila ayna, bila kuwepo wapi. Wa kayyafa al-kayfa, na yeye ndiye aliyumba hiyo kaifa vipi, bila kaifa, bila ya kuwepo hiyo vipi. Wa kana i'timadu ala qudrati, na alitegemea kudra yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Labda huyo mtu alidhani Mwenyezi Mungu anategemea labda mbingu na ardhi, au anategemea kitu kingine. Kwa hivyo anamwambia Imam Ridha kwamba Allah kategemea kudra yake yeye mwenyewe. Faqama ilayhi ar-rajul, huyo mtu akasimama. Faqabbala ra'sahu, akabusu kichwa cha Imam Ridha. Waqala, akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah, nashuhudia kwamba hakuna mola mwenye kupasa kuabudiwa isipokuwa Allah, na kwamba Muhammad ni mtume wake. Wa anna Ali wasiyyu rasulillah, na kwamba Ali alikuwa ni wasii wa mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wal qayyim ba'dahu, na alikuwa ni nani mwenye kusimamia mambo ya Uislamu baada yake, bima kama bihi rasulullah, yale aliyosimamia mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wa annakum la aimmatu sadiquna, na nyinyi ndio maimamu mliokuwa ni wa kweli. Wa annaka al khalaf min ba'dihi, na wewe ndiye uliye wafuata, uliye kuwa ni badala ya hao waliokutangulia maimamu wenzako. Kwa hivyo hivi, hii ndio itikadi ya wazi ya sisi Mashia tunashiria juu ya maimamu wetu, kwamba wao walikuwa ni wenye kutoa tafsiri sahihi ya Uislamu na mafundisho sahihi ya Qur'ani na mafundisho sahihi ya mtukufu mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na wao wamejisifu kwamba ni ausia, ni maimamu, na ni nani, ni watumishi wa mtukufu mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam.